Bunge linaazimia kwamba serikali iangalie uwezekano wa kuichukua mitambo ya kufua umeme ya IPTL na kuimilikisha kwa TANESCO kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa kuwa kwa miaka mingi mikataba mibovu ya kuzalisha umeme kati ya TANESCO na makampuni binafsi ya kufua umeme imesababisha TANESCO hasara ya mabilioni ya fedha na hivyo kutishia uhai wake wa kifedha, na kwa kuwa bunge limekwisha azimia kwamba serikali iwasilishe mikataba husika bungeni au kwenye kamati zake kwa lengo la kutekeleza vema wajibu wake wa kuisimamia na kuishauri serikali, na kwa kuwa serikali haijatekeleza azimio hilo la bunge hadi sasa, hivyo basi bunge linaazimia kwamba serikali itekeleze azimio husika la bunge mapema iwezekanavyo na kwa vyovyote vile kabla ya kumalizika kwa mkutano wa bunge la bajeti la mwaka 2015-16, serikali iwasilishe taarifa ya utekelezaji wa mapitio ya mikataba ya umeme. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa vitendo vya wizi, ubadhirifu wa mali ya umma, hujuma ya uchumi na ufisadi vimeongezeka kushamiri na kushirikisha viongozi wa kisiasa na maafisa wa serikali pamoja na wafanyabiashara wakubwa, na kwa kuwa kwa mujibu wa sheria iliyounda TAKUKURU inashughulikia vitendo vya aina zote za rushwa zikiwemo rushwa ndogondogo yani petty corruption na rushwa kubwa na ufisadi yani grand corruption na matumizi mabaya ya madaraka, na kwa kuwa kwa sababu ya majukumu yake mapana kisheria TAKUKURU inaelekea kuelemewa kupambana na kudhibiti vitendo vya rushwa kubwa, ufisadi na hujuma za uchumi zinazotishia uhai wa taifa letu kiuchumi, kijamii na kisiasa. Hivyo basi bunge linaazimia kwamba serikali iandae na kuwasilisha muswada wa marekebisho ya sheria iliyounda TAKUKURU kwa lengo la kuanzisha taasisi mahususi itakayoshughulikia kupambana na kudhibiti vitendo vya rushwa kubwa, ufisadi na hujuma za uchumi zinazotishia uhai wa taifa kiuchumi, kijamii na kisiasa. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa taarifa maalum ya kamati imeonyesha kwamba katika watu waliotajwa kuhusika kwa namna moja ama nyingine katika kashfa ya miamala ya kaunti ya escrow wapo pia majaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania, na kwa kuwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 imeweka utaratibu mahususi wa kushughulikia nidhamu ya majaji, na kwa kuwa utaratibu wa kushughulikia nidhamu ya majaji kwa mujibu wa katiba unamtaka rais kuunda tume ya uchunguzi ya kijaji kuchunguza tuhuma za utovu wa maadili dhidi ya majaji, na kwa kuwa utaratibu wa kushughulikia nidhamu ya majaji kwa mujibu wa katiba unamruhusu rais kumsimamisha kazi jaji au majaji husika wakati uchunguzi wa tuhuma dhidi yake unaendelea, hivyo basi bunge linaazimia kwamba rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aunde tume ya kijaji ya uchunguzi kuchunguza tuhuma za utovu wa maadili dhidi ya jaji Alois Mujulizi na jaji Profesa Yudis Ruhangisa wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa taarifa maalum ya kamati imeonyesha kwamba benki ya Stanbic Tanzania Limited ilishiriki kupokea na kutakatisha fedha zilizotolewa kwa njia haramu kutoka katika akaunti ya escrow na kupelekwa katika akaunti zilizofunguliwa na kampuni ya PAP katika benki hiyo, na kwa kuwa taarifa maalum ya kamati imeonyesha kwamba akaunti za PAP katika Stanbic Bank Tanzania Limited zimekwisha kufungwa baada ya fedha zote zilizotolewa katika akaunti ya escrow kumalizika, na kwa kuwa taarifa maalum ya kamati inaonyesha kwamba kuna uwezekano fedha zilizotolewa katika akaunti za PAP na VIP zilipewa katika benki nyingine, na kwa kuwa vitendo vya Stanbic Bank Tanzania Limited na benki nyingine kupokea na kutakatisha fedha zilizotolewa kwenye akaunti ya escrow ni vitendo vya jinai kwa mujibu wa sheria ya udhibiti wa fedha haramu, hivyo basi bunge linaazimia kwamba mamlaka husika za kifedha na za kiuchunguzi kuitaja Stanbic Bank Tanzania Limited na benki nyingine yoyote itakayogundulika kufuatia uchunguzi wa mamlaka za kiuchunguzi kujihusisha na utakatishaji wa fedha zilizotolewa katika akaunti ya escrow kuwa ni taasisi zenye shaka ya utakatishaji wa fedha haramu, yani institutions of money laundering concern.